GenX Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news. Kweli ana mbwembwe sana. Sasa. Unaona unya? Inakaa tele zote kwa zote. Unya. Sisi kama Tanzania naamini kwamba Kidunda atampiga Katomba. Sasa. Utampiga, anataka? Lazima tumpige. Sasa. Sisi wa Kukara. Hai mara. Mimi sikasikia huko. Hai mara. Watu jaza ndegule mama. Huyu Junior nasema lazima tumpige. Lazima. Ah, hiyo ndio ile ndio pressure inahitajika. Huyu kocha mbaya ana pressure. Naona baba anapita nelege anamwambia Kidunda hivi. Kutoka na pacha? Eh, wakati anaingia mtu. Eh? Wana pesa. Yaani na problema sasa mkocha kusema. Asante sana. Yule ana pesa. Sasa Watanzania amevaa track suit za DRC. Nipe tano na mimi hapa. Katika stage yupo Katomba. Katomba, can you lift up your hand please? Wewe ndio kupigana na dia, kupigana na mbali. Huyo mchi. Wewe ndio kupigana na dia mbali. Short. Mwanangu aratanga hivi. Niambia bishe. Huyo mchi. Mwanangu huyo mseja anagonga hivi. Huyu. Huyu alipigana na Dula, Dula alikula ngumi moja mpaka udenda huyo. Suleiman Kidunda, tunakuomba. Bondia Kidunda amekuja na gari ya kesho anacho. Kama unavyoweza kuona. Kidunda amekuja na gari. Hili gari ikija mtaani kwako basi una burumai kubwa. Imetokea. Watu wamekuja kuituliza. Gari namba nyumbani kwanza baba. Na jeshi. Akiongoza na MP Suleiman Kidunda. Afisa wa jeshi wa nchi Tanzania. Bondia bingwa wa taifa katika mtu alizaa zamani. Anawasili namna hiyo. Akiwa mwongozana na afisa wenzangu wa jeshi, ninakupa jimbo katika nidhamu za kijeshi.
kuhamasisha Kidunda kwa na wasili hapa. Asa manzese yo unaposikia pale pana kitaka game msimamizi ndio huyo. Ngoja mtamchomoa hapo kwamba kabla ya kuzungumza mengi tutaenda kwenye zoezi la kupima uzito tujue kama faida anatua ndio maana nakaji tutaongea na jamaa huyo. Karibu upande wao kuna kuonyesha ishara na Junior Asoya yeye mwenyewe ndo amefunga ribbon ya DRC. Amevaa track suit za DRC. Nipe tano na mimi hapa. Katika stage yupo Katumba. Katumba, can you lift up your hand please? Wewe ndio kupigana na dio, kupigana na mbali. Huyo mchi. Wewe ndio kupigana na mbali. Short. Mwanangu alatanga hivi. Niambia bishe. Huyo mchi. Mwanangu huyo mseja na gonga hiyo. Huyu, huyu alipigana na Dula. Dula alikula ngumi moja mpaka udenda huyo. Sawa, sawa, nakusikia. Sasa unajua unajua ngumi, muangalie mkono ni kama michafu. Manager. Sijui una ngozi nyingi hawana. Sijui anafanyaje mazoezi. Sasa. Dula namuona hapa, Dula namuona. Yuko katika tayari mpigo. Eh, kila. Eh, Dula babe. Yuko hapa kama mwalimu. Eh, si anamuona. Anapambana kushona. Spiderman mwalimu wake Junior Asoya. Kumbe kafika hapa? Eh, Junior Asoya yuko tayari hapa na inaitwa Benzema Mbembe. Dula kidomoya na mmoja jamaa huyu. Eh, alikuja mwenyewe na bendera. Ah, tunakuomba Spiderman Kidunda sasa. Suleiman Kidunda, tunakuomba. Bondia Kidunda amekuja na gari ya kesho wanangu. Kama unavyoweza kuona. Kidunda amekuja na gari. Hili gari ikija mtaani kwako basi una burumai kubwa imetokea. Watu wamekuja kujituliza. Gari la mpaka nyumbani kwanza baba. Jeshi akiongoza na MP Suleiman Kidunda. Afisa wa jeshi wa nchi Tanzania. Bondia bingwa wa taifa katika mtu alidhaa zamani. Anawasiri namna hiyo akiwa muongozana na afisa wenzangu wa jeshi linakupa jimbo lakini ndamu za kijeshi za kuhamasisha Kidunda kwa jina wasiri hapa Kidunda ndio huyo mtu kazi yuko simba ndio kapigwa Kidunda huyu mwenye huyu kule pale huyu hapa. Dula kwa? Dula kwa mbele. Yuko mbele. Mzungu. Semeni huu nikitoka na kumuwa. Asa manzese yo. Unaposikia pale pana kitaka game. Msimamizi ndio huyo. Ngoja mtamchomoa hapo. Kabla ya kuzungumza mengi tutaenda kwenye zoezi la kupima uzito. Tujue kama faida anatua ndio maana nakaji tutaongea na jamaa huyo. Karibu. Ha?